class, mimi nishafika kitamu. Hii ndo class moja. Nilikwambia leo ni kukunywa, niko na pesa. Nataka unipeleke ATM. Sawa. Hello. Oh, nimekuona kuja. Do your time. You have to. Yeah. So come. After you. Jonato, kwani nilikwambia aje? Yaani pepo umenitoa uko kote, ukuta unileta kwa ATM. Nilikwambia aje? ATM. And then kwani hiyo ATM? Na hizo stories zote za shopping ulikuwa unaexpect nina. Soma hapa. ATM. Nilikwambia vizuri sana. Baby kuja, niko na pesa. Tuende tukakunywe, unipeleke ATM. Mpatie ya 10. Sasa naitwa mapenzi tere. Karibu sana. Empatia stroke. Ida simamia strawberry. Ina simamia kitu tunaita. Mimi na mrambo hii yangu yote nikuje nikunywa maziwa ATM. Tunao. Oh!